Yohana case 32001 namo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022 mshtakiwa Kalweta alikuwa anashtakiwa anauza pombe baada ya saa 5 usiku bila idhini. Yohana, can you take charge about that? Fact, kiongozi, Yohana, I think hii ni lazima. Ukipata kama mtu anachukua sheria mikononi ama anafanya vinyo nataka, sio vizuri katika sheria zetu za Kenya. Madamu hapo hivyo, hapo na makosa. Na lazima achukuliwe na at least hata sisi pia tuendelee na mbele. Si ni kweli? Asante sana Yohana. Ile maneno nasikia kwenye hii koti, ni ukweli? Ya ukweli. Na unalipia kwa malilio yote ya kuanzia koti? Nisamee, mimi nimeajiriwa na huyu. Mimi sijui about license. Nisamee. Kwa hivyo huyu ndio mwenye bar? Yeah, huyu ndio mwenye bar, si mimi. Your Honor, I have all the licenses required by Kajiado County except for one, the liquor license, because there's a court order in Kajiado and no one has it. Uh-huh. I really apologize for what happened and I promise that this will never repeat. Please forgive her. Thank you so much. Lipe fine ya shilingi 1,050. Nikuambia kuhishi kwa mara ngapi. Unafahamu patia 1,100. Mwane mwalaya wewe. Excuse me. Nalipa mwalaya. Mwani kone. Mwakuna ongo na bado mnanishipa. Na mapolisi na mtu ndiye anakuwa adui number 1 kwa hii nchi ya Kenya. Hii inakuwa adui jamani.